Habari, karibu katika episode 4 ya namna gani ya kuweza kufanya call forwarding. Naitwa Swahibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS Tech TV. Nashukuru sana kwa kuwa mtazamaji wa video zetu hapa JIRIWAS Tech TV, lakini pia nipende kukukumbusha kubonyeza neno subscribe, alafu subiri kidogo bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa za mambo yanayojiri hapa JIRIWAS Tech TV. Shukrani sana. Cha kwanza leo ambacho ningependa kukujuza mpendwa mtazamaji, leo tunapenda kujifunza ni namna gani unaweza kupata simu za mpenzi, ndugu, jamaa, rafiki ama mtu yoyote wa karibu yako anapokuwa anaongea na simu nyingine. Mtu anapokuwa busy na simu nyingine, zile simu zikipigwa kwake nyingine, wewe kuna possibility ama uwezekano wa kuweza kuzipata zile simu zake na wewe kuzipokea bila yeye kumsumbua kule kwenye simu yake kwamba kuna mtu anampigia. Ni rahisi sana. Cha kufanya, unatakiwa kwenda kwenye call ama phone, file na kuandikia namba ya simu kwenye simu yako, file na phone. Utagusa kwenye mistari vitatu vidoti vya juu kumaanisha setting. Utakwenda kutafuta kipengele cha setting na polisi. Utachagua kipengele kinachoitwa call account au calling account. Utagusa, utachagua line unayopenda au mhusika, kwamba endapo hii ndio simu ya mhusika. Sasa hii ndio simu ya mke wangu, so nataka mke wangu anapokuwa anaongea na simu nyingine, akipigia simu nyingine nipokelee mimi kule niliko. Nitakuja kuchagua namba ambayo huwa naitumia sana kufanya mawasiliano, labda ni halta. Nitakuja kugusa kipengele cha call forwarding. Call forwarding nitakigusa. Kipengele cha call forwarding nitakwenda kuchagua kipengele cha when busy, nitakigusa. So nitakuja kuandika namba yangu hapa ambayo simu zake zitatumwa endapo akiwa anaongea na simu nyingine zitumwe kwenye namba yangu mimi. Sasa hapa tutakwenda kuandika namba ambayo itapokea hizo simu zitakazotumwa sasa na simu hii, ambayo ni 0716437311. Naitwa Swahibu Hassan Jiriwa. The best simple, the best video inakujieni hivi punde na hivi karibuni, lakini nakushukuru sana kwa kuweza kutazama video hii. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili kuwa miongoni mwa watu wanaopata taarifa za mambo yanayojiri hapa JIRIWAS Tech TV. Lakini achia comment yako hapo chini endapo kama una kitu chochote kinachokusumbua katika simu yako kiweze kuruka hewani ili uweze kujifunza na kuwa mfumbuzi zaidi juu ya swala hilo. I'm Swahibu Hassan Jiriwa and this is JIRIWAS Tech TV. Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kwa JIRIWAS TV. 0716437311. Mwisho kupiga simu ni saa 2 usiku. Asante.